So kwa mfano tunao mfano, a ball is thrown upward from a point on the side of a hill which slopes upward uniformly at an angle of 28 degrees. Initial velocity angle of 28 ni angle of inclined. Initial velocity of the ball ni 33 meters per second. 33 meters per second. At an angle of theta is equal to 65 with respect to the horizontal. Sawa? Hii wanamaanisha nini? Hii 65 ni ya yote. Sawa? Kutoka kwenye inclined mpaka kushuka kwenye horizontal kabisa. Sawa? Because under normal condition the horizontal we mean ni hapa ya chini. Sawa? So 65 ni ya yote. Ni ya yote. So kupata ya hapa tu kuanzia kwenye inclined plane mpaka kwenye projectile tunachukua 65 unatoa 28 unapata 37. 37 ndio hapo juu. Kwa hiyo tunaweza tukaiandika kwamba kwa hapa tu peke yake ni 37 degrees. Okay? Yeah. So at what distance up the slope does the ball strike and in what time? Sawa? Wanataka distance ambapo ball ita strike. Sasa distance wanaotaka ni distance up the slope. Hii distance kutoka hapa mpaka hapa. Sio distance ya kutoka hapa mpaka hapa. Distance ya kutoka hapa mpaka hapa. So nimesema kuna two approach ambazo tunaweza tukatumia. Tunaweza tukatumia approach ambayo tuna consider horizontal yetu ni hii line ya chini huku kabisa. So angle tunaotumia ni ya yote kutoka hapa chini mpaka kwenye projection. Kutoka hapa chini mpaka kwenye projection ambayo ndio hii 65 tuliopewa. Approach ya pili ni kwa kuassume horizontal yetu ndio hii inclined plane. Kwa hiyo tutatumia ni kutoka kwenye inclined plane mpaka kwenye projectile ambayo ndio hii 37. Kwa solution iliyoandikwa hapa imetumia njia ya kwanza, sawa, ya kuconsider hii ndio horizontal. Tutasolve kwa kutumia hii hapa, afu tutajaribu approach ile ya pili tuone jinsi inavyotumika. Kwa hii approach ya kwanza inatutaka kwamba tutaifanya kama kawaida as if hii inclined plane haipo. Sawa? Because eventually nimesema such cases hii distance tutakuja kuitumia mwishoni, tutakuja kurudi kwenye inclined plane mwishoni baada ya kupata hizi distances, kwa sababu hii ni triangle. Kama unakumbuka nilisema hii ni triangle. Kwa hiyo ni height y na hii ni distance x. Kwa hii ni hypotenuse. Kwa tunaweza tukatumia cos au sin au tan, whatever trigonometry ambayo tunaweza tukatumia kupata hii distance if we have one of these. Tukipata moja wapo kati ya hizi tunaweza tukatumia trigonometry kupata hiyo distance inayotafuta. Kwa hiyo ndo njia hii ya kwanza inavyokuwa inatumika, kwamba mwisho wa siku distance ambazo ziko inclined zinakuja kuingiziwa mwishoni. So mwanzo una solve na unakuja kumalizia swali kwa trigonometry. Sawa? Kwa hiyo tunaweza tukaangalia expression yani nini solution ambayo imeandikwa yeye hapa kwa kutumia hiyo njia ya kwanza ni kwamba ametengeneza, nimekwambia kwamba kama hujui pa kuanzia kama kawaida unaanzaga tu kwa kuandika equations mbalimbali, si ndio? Kwamba y is equal to v naught. Nilisema kama una consider hii njia inabaki kama kawaida minus g, kwa sababu projection ni juu, g ni chini, ndio maana ni minus 2. Similarly kwa x ni v naught cos theta times time. Sawa? V naught cos theta times time. Kwa hiyo tunajua kwamba, nakumbuka hii ni kama zile kesi ya double case. Sawa? Tuna hit lakini tuna specific point ambayo tumeshaonyeshwa inabidi target. Sasa kwa tunaanzia hapo kwamba assuming ime hit that point, distance height from the ground ambayo itakuwa ime travel ni y. Sawa? Na distance itakuwa ime travel ni x given by that way. So tunajaribu kuput in number. Nikwambia the more you write the more majibu yanakuja yenyewe. So value ya y, sawa, hatuna, si ndio? We know that y hatuna, is equal to v naught ni 33 sin ya this time angle tunachukua yote. Sawa? Angle tunachukua yote 65 sababu ndo approach tunaotumia. Minus 9.8 divided by 2 ni 4.9 t
squared, while for x inakuwa ni 33 cos ya 65 degrees times time. Nilisema ukiandika unaanza kuangalia una unknowns ngapi na equation ngapi. Tuna unknown ya kwanza y, unknown ya pili ya time, hapa kuna time. Mara nyingi watu tunajisahau kuiandika. Unknown ya pili ya time, unknown ya tatu ya x. Na nilishasema kwamba tukitaka kusolve unknowns, the number of unknowns inatakiwa iendane na number of equations. Unknowns 2 equations 2, unknowns 3 equations 3, hivyo hivyo. Sawa. Nikasema equation ya tatu watu tunaiform kwa yule wa pili kwenye double case. Unaweza ukarudia pale ukakumbuka hiyo point kwamba huyu wa pili, huyu inclined plane, sawa, huyu wa pili ndio atatusaidia kupata hiyo equation ya pili. Kule ambapo tulikuwa tunatumia distance ya speed ya gari, distance travel, tukapata time, tukatengeneza equation ya tatu. Hapa tunaweza tukaangalia tunaweza tukatengeneza equation gani kutoka kwenye inclined plane, tukatengeneza equation ya tatu ikakusaidia kusolve swali. Sawa, tunakuja kugundua tuna hiki ki triangle, tunaweza tukafanya trig hapa tukapata swali, tukapata equation nyingine kwamba y na x, sawa, hizi ni tan, kwamba tukiandika hapo tan ya 28 degrees ni sawa sana na y ambayo ndio opposite over x ambayo ni base, sawa. So kwa vile tuna 3 equations na 3 unknowns, unaweza ukafanya substitution na nini na nini na nini hapo. Eventually you must get value ya y, value ya x kwanza utapata kama aliyopata huyu hapa 64.4 meters. Sawa. Kwa sababu our intention is, nikumbuka nilisema ukipata any of this value unaweza ukapata hiyo value ya s. Sawa. As long as tunaweza tukapata value ya x hapa, then it's enough. Kwa mfano tukipata value ya x tukirudi hapa, then hiyo distance ambayo tumeulizwa, kwa vile tuna value ya x tunaweza tukatumia hapa cos, kwa sababu hii ni adjacent. Okay, hii ni adjacent, hii ni hypotenuse. Kwa sababu tukisema cos ya 28 degrees ni sawa na adjacent ambayo ni x divide by hypotenuse ambayo ndio hiyo s tunayotafuta. Sasa x kama tayari tumeshapata value yake, then we know s ni sawa na cos ya 28, actually ni x divide by cos ya 28. Kwa tunaweza tukaweka hapo tukapata value ya s ambayo tunapata s ni 72.9. Okay, yes. Kwa pati ya pili ya swali ambapo inatuuliza at what time, sawa, the time taken for a projectile could travel this distance x, sawa, time taken the projectile could travel a distance x. Kumbuka kila kitu tunafanya in terms ya hii ndio horizontal, hii ndio vertical, sawa, hii ndio approach ambayo tunatumia ya kwanza ile, sawa. We know kwamba if x is equal to v naught cos theta times time, now we have x kama 64.4. Okay, so we have v naught and we have the angle, so we can get time kama x ambayo ni 64.4 divide by projection 33 cos ya the angle, ambayo angle kwa vile tunachukua hii ndio horizontal, tunatumia angle yote ambayo ni 65. Okay, yes. Tunapata value ya time ambayo time tutapata ni 4.63. So tukiangalia hiyo ni approach ya kwanza. Anyway, yeye amesolve kivyake hapa, lakini mimi nataka ni solve systematic ili uelewe. Lakini mwisho wa siku ndio yale niliokuwa nasema kwamba huyu ameandika hii formula kwa sababu alikariri hii formula. Sawa? Lakini mimi kwa vile huwa sipendi kukariri ndio maana nimeenda systematic, lakini mwisho wa siku tumepata jibu. Sawa. You can use this approach pia kwamba utumie the general equation. Lakini general equation ni sawa sawa tu na mimi nilivyoandika expression ya y na ya x. Kwa sababu hii ni combined, ni as if hapa ndani kuna 2 equations tayari. Sawa, hapa ndani ni as if kuna 2 equations. Kwa hiyo hamna tofauti na hichi alichofanya hapa na hii tulichofanya hapa. Cha muhimu tu ukumbuke kwamba kama una consider hii ndio horizontal, angle tunayotumia ni ipi? Ni hii yote. Sawa?
na g tunatumia g ya kawaida, g kama g, hamna cos sijui sin, g ya tu resolve. Sawa, hicho inabidi ufahamu. Approach ya pili, sawa, tukiconsider inclined plane ndio horizontal yetu, kwamba hii sasa tukawa tunaiangalia in this form. Sawa, hii ndio horizontal, sawa, hii ndio vertical. So hiyo approach ndio tutatumia ile g ya kwenye y ni sawa na g cos beta, na g ya kwenye x ni sawa na g sin beta. Sawa, kwa mfano kwa swala la kwanza tunalo ambalo tumeulizwa, at what distance up the slope does the ball strike and at what time. Sawa, at what distance up the slope does the ball strike and in what time. Sawa, so tunaweza tukaona kwamba kutoka hapo mpaka kufika hapo ni kama horizontal range, lakini kumbuka nilisema horizontal range hatutumii, usijichanganye ukatumia zile formula za kwenye normal, zile za maximum height au kiconsider. Kwa hii case huwa tutumii zile, inabidi tu uendelee, uwe mpole tu, tena uandike kwamba y ni sawa na v0 sin theta times time minus, kwa sababu projection ni juu while hii g itakuwa ina act chini, minus g cos beta, beta ambayo ni angle of projection, times t squared divided by 2. Sawa, x ni sawa na v0 cos ya theta times time. Sasa kwenye hii tumesema horizontally kuna acceleration, tofauti na kwenye case ya kwenye ile normal ambayo tunachukua hii ndo horizontal. This time kuna acceleration horizontal, kwa tutaiweka na yenyewe ambayo ni g ni negative, kwa sababu itakuwa nimesema siku zote hii acceleration ina act kwenda chini, hii horizontal acceleration ina act kwenda chini. So kama projection ina act kwenda juu, then inakuwa opposite, kwa inakuwa negative g sin beta over 2 times t squared. Okay, yes. Kwa kama kawaida ukitoka hapa unaandika kwanza vitu ambavyo unavyo so far. So we know y ni sawa na v0 ni 33 sin angle theta. Kumbuka sasa angle theta ni angle of projection. Sawa, as far as our horizontal ni, sawa, as long as our horizontal ni angle of projection yetu tunayotumia ni ya hapa tu. Sawa, angle of projection tunayotumia ni ya hapa tu, kwa sababu horizontal yetu ni inclined plane. Sawa, na angle ya hapa tu ni 37 according to the question, kwa sababu 65 ni ya yote mpaka chini, 28 ni ya hapa chini. Kwa hiyo ukichukua yote toa 28 utapata ya hapa peke yake ambayo ni 37. Kwa ndo angle of projection 37 times time minus 9.8 divided by 2 ni 4.9 sin ya beta ambayo beta ni angle of inclination 28 times t squared. Again for x ni sawa na 33 cos ya 37 degrees, cos ya 37 degrees times time minus 4.9 9.8 divided by 2 sin ya 28 times t squared. Sawa. So kwa hii case haiwi tena kama double case, inakuwa ni single case, kwa sababu hii ni just normal, inaenda ina hit, kwa sababu hapa hatuongelei tena kwamba inclined plane ni kitu ambacho kinaenda kuwa targeted, kwa sababu inclined plane ndio horizontal yetu. Sawa, so tunabidi tujiulize tuna knowns ngapi na equation ngapi. Tuna known ya kwanza, tuna time na x. Sasa kumbe tunakuja kurealize kwamba hapa y sio unknown, kwa sababu kwa hii case ambapo inatoka hapo inaenda kuland, displacement ni 0 in y direction. Sawa, kwa sababu imeanzia hapo imeishia kwenye the same level
Small. Kumbuka hii ndio horizontal yetu. Kwa hiyo ukasema kuna height huko, no. Sisi horizontal yetu ni hii hapa. So height tunapima hapa kwenda huku, sio kushuka chini. Sio kuja hivi perpendicular, tunaenda hivi. Height inatakiwa perpendicular to hii plane. Sasa ukiangalia kama imeanzia at that level, imeenda imerudi at that level, displacement ni 0. So our y is 0. So our y is 0. Then from this hapa tunaweza tukapata time. Na ukikalculate vizuri hapo, time ambayo unatakiwa upate ni 4.63. Sawa, kwa sababu utapeleka that the other side t na hii t itacancel, then utasolve for t, utapata 4.63 seconds, ambayo ndio hii hapa. Kumbuka hii time ilikuwa ni what is the time ya kumove kutoka hapo kucover hii distance. Ndio swala la kwanza, tafuta distance up the slope, na swala la pili tafuta time ya kutoka hapo kwenda hapo. So automatically utajikuta umesolve hii part ya pili. Sawa? Na ni njia ambayo imekuwa rahisi zaidi. Haijahitaji hata complication. Hapa tu umepata tu time kirahisi kabisa. Then kwa swala la kwanza ambayo inatuliza at what distance up the slope does the ball strike, it means utafute horizontal range ya kutoka hapo kwenda hapo. Hatutumii formula sasa ya horizontal range ile ya direct, tunabidi tuje kwenye equation hapa ya horizontal distance. Sawa? Kama time kutoka hapo mpaka hapo ni tunatumia time of flight, kwa sababu imecover motion yote kutoka chini mpaka iliporudi tena chini, kwa sababu horizontal yetu ni hiyo inclined plane. It means time tutakao tumia hapa ni time of flight. Tukitumia time of flight, distance tutakao pata ni hiyo distance ya wanaoitafuta. Haihitaji hata complications. Kwa hiyo tukitumia hii time tukisubstitute kwenye hapa equation hapa 4.63, ukiweka 4.63 tena ni equation hii ambayo nimeshairahisisha hapa, 33 cos 37 4.63 4.9 sin 28 4.63 squared, unapata distance x ambayo natakiwa upate distance x ni 72.29. Kumbuka hapa tumeita x kwa sababu for this case x ndio horizontal yetu ambayo ni along the inclined plane. Lakini kwenye kesi iliyopita x, kwa vile horizontal yetu ilikuwa ni hapa, x haikuwa hiyo, ndio maana tulitafuta tena, tulikuja kutafuta trig ili kupata hiyo distance ambayo tunaulizwa, kwa sababu x yetu kipindi kile ilikuwa ni hii hapa, kwa sababu tulikuwa tuna consider hii ndio horizontal. Lakini for this case hiyo value ya x ndio hiyo ambayo ameuliza. Kocha muhimu cha kunote ni kwamba g tunaotumia ni ipi kwenye kesi ipi. Sawa? Cha pili ambacho inabidi uwe makini sana ni angle hizi, especially kwenye kesi ambayo tuna assume angle, projection yetu horizontal ni hii inclined plane. Angle tunayotumia angle of projection ni hii ya juu tu. Sawa, tutumie angle yote. Sawa, kwa sababu kama huyu ndio horizontal, the angle inapima kutoka kwenye horizontal kwenda kwenye projection. Kwa hii angle ya hapa katikati tu kutoka kwenye hapo mpaka kwenye inclined plane ndio tutakao tumia kama angle of projection. Angle of inclination inabaki. Kwenye kesi ya kwanza, kwa vile tulikuwa na consider hii ndio horizontal, angle inapimiwa kutoka kwenye horizontal. Kwa kutoka kwenye horizontal mpaka projection ndio maana tukatumia angle hii yote. Kwa hiyo utasolve mwenyewe. Sawa, hapa amesolve kwa ile njia ya kwanza, sawa, ya kuassume horizontal yetu ni hii ya chini. Kwa ndio maana unaona ni parallel, ndio hii hapa. Sawa, kaassume hii ndio horizontal. Kwa for all the case ameassume angle of projection hii hapa 30. Sasa usije ukakariri, sawa, kwamba hii angle ya juu yote inakuaga kwa ukiassume ni horizontal. Hapana. Sawa, unaangalia the issue ni kwamba angle of projection inatoka kwenye reference yako ya horizontal mpaka kwenye projection velocity. Kwa ndo maana this time tofauti na kesi iliyopita, this time angle ya projection ukiassume horizontal ni hapa, inakuwa ni ya juu 30. Sawa, kwa sababu horizontal umeassume ni hapa, kwa hiyo angle inapima kutoka kwenye horizontal kwenda kwenye velocity projection. Kwa ndo maana hapa ametumia angle ya projection kama 30. Sawa, ametumia angle ya projection kama 30. Kwa hiyo amesolve kwa hivyo. Sasa unaweza ukajaribu mwenyewe kupractice kwa kutumia njia zote mbili. Naomba ufanye hivyo. Sawa? Njia ya pili ni kwa kuassume hii projection
hii inclination ndio horizontal. It means tunaangalia projectile yetu in that way. Sawa, tunaweka kichwa chetu kiwe parallel tu hii hapo. Assume kama unaangalia hapo, sawa. It means angle yetu ya projection itakuwa ni hii yote, kutoka kwenye reference yetu mpaka kwenye velocity husika. Kwa hiyo inakuwa angle ya projection ni yote ambayo ni 50. Kumbuka g inakuwa ni g sin beta for x direction and g cos beta for y direction. Then kingine ambacho inabidi uwe makini ni wapi inakuwa positive, wapi inakuwa negative. Ukiangalia projection ni juu, hii kwenye y there is no problem, it is always negative. Sawa? Kwa sababu hata ukiangalia hii case, ukiresolve ile g inabaki yenyewe inaenda chini. Ndio? Angalia hapo. G sina act huko. Sawa? You can see ukiresolve yenyewe bado ina act kwenda chini, projection kwenda juu. Ukiangalia kwa hiyo horizontal, yeye tunaweza tukaona kwamba anaelekea, kwa sababu kuangalia juu au chini ni kwa vertical, si ndio? Kwa lakini kwa huyo horizontal tutaangalia anaenda kulia au kushoto. Sawa, projection yetu inaenda kulia. Na ukiresolve acceleration due to gravity na yenyewe inaelekea kulia. So acceleration due to gravity in the x direction this time itakuwa positive. Sawa? Kwa ndio hivyo tunavyoangalia. So kwamba muda wote tunaangalia juu na chini. Otherwise maana yake hapa ungesema ni negative. Hii inageukia juu, hii inageukia chini. No, lakini kwa vile ni x direction, sawa, tunaangalia yenyewe kwenda kulia kushoto, sio juu na chini. Kama huyu anaenda kulia projection na yenyewe ameenda kulia, then inakuwa positive. Sawa? So try this one na uone kama utapata ili jibu hapo kwa kutumia njia zote mbili.